Unikumbuki kivipi na mimba yako? Na mimba yangu? Ya. Simba. Sasa simba ni kumaanisha nini? Simba ya huko na mimba yangu. Vizuri? Vizuri. Nasa tutalea aji. Tutalea aji. Unaona tenyawi kino analele wangu? Na unaishi Nyali. Yeah. So ndakutafuta o le kutafuta utalea huyu mtu. Mimi salia peke yangu. Usijali, I'll bring the makarao. Ndio nisaidie kulea. Salia peke yangu. Sawa, usijali. What's good, Timocheng's family? Today we are back with another video. So today we shall be calling random people and telling them that they got us pregnant, including also the girls. Shall be calling the girls to ambia wame to get pregnant. We have boyfriend got us pregnant. So tumeandika ma number, but we won't use number. We shall use the private number. My aunt, yeye pia ataongea na watu, even my mom. So guys, if you are new to our YouTube channel, make sure you subscribe, comment, click the notification bell and share. And give this video a thumbs up. And make sure you watch this video till the end. So guys, let's start the video. So the first person who will be the same as my auntie yangu, you're going to lie. So, auntie yangu, sijui ni mpe nani. Let me see. Any can do. Yoyote. Nampe mi anaitwa Omolo. Omolo. Nimetoka Bolu. But mimi mtanielewa. Unajua? Guys, hao watoto wananiweka kwa vitu zingine nisielewi poa. Na hata nikiongea wanasikia niko na shida hapa. So, atanielewa. Nasikia nitaumiza bibi ya mtu ama bwana mtu. Mimi ndio na. Bila itaenda itaenda. Kisha, 720. So, our aunt is here. Anataka kupigia boy mwana anaitwa Omolo, amwambie amepata boy yake. I'm convinced. There we go. There we go. Auntie, no more. Sana. Imagine sasa tangu tulipoachana na wewe mpaka sasa umeninyamazia for real. Ni nini hiyo? Ama ulipotea? Yeah? Naongea na Omolo. Omolo. Yes. Ulipotea na wewe. Makongeni. Grau. Kweli nani unaitwa? Naitwa Kate. Yeah. Hey, unikumbuki kivipi? Unikumbuki kivipi na mimba yako? Na mimba yangu? Yeah. Simba. Sasa simba ni kumaanisha nini? Simba ya huko na mimba yangu. Vizuri? Vizuri. Nasa tutalea aji. Tutalea aji. Kuanzia lini sasa? Kuanzia lini? Akidunda tu dunia. Na sasa anadunda na hata unishughulikii. Hata kucheka na mimi nalia. Sishajieleza, si mimi ni Kate. Wewe ni Kate? Yeah.
Si ni hivyo tu juu nilikuwa najua utashika namba yangu. Sababu na namba yangu ni sawa. Sasa sawa umeniambia aje? Sawa sasa umeniambia aje kwa shwari. Wewe cheti yupo. Ketu wa elimu. Kwa Kiganjo. Kiganjo. Yes. Miana kuna demu na juwana na ya Kiganjo. Tukua Fuja. Fuja? Yeah. Teki. Kuna kwezi naenda ya tu kama kwezi sema shida hapa. Nga soko. Anaweza ikitu. Hey, hey, I die. Hey, hey. Now we go to Sally to come. Now it is my turn. Mbe uli. Mbe uli. Aina Ramsey. Ramsey. Hey, hash zero. Mimi mtanipatia mwanamke ndio nataka kupea pressure. Mimi nipatie mwanamke. Mimi mwanamke ndio nataka kumongelesha. Mimi na unakuwa dev pia wewe. Ama mimi nipatie mwanamke ndio nitaacha kama anaenda kuenda kwa choo sije ataenda wapi. Hello. Hello. Hello, Ramsey. Mambo. Nini kwanza su ngoje ni kuambie mambo. Ukwaje? Mi pia niko poa. Uko wapi? Bado uko Mombasa? Uko wapi? Uko home Bondo? Bado mimi kuna kitu ya kukuambia. Like tukiwa Mombasa, unakumbuka dem fulani mwenye mlimit naye? Wapi? Tukiwa Mombasa. Ya. Uko tu. Aka okay, kuna vyenye like to link up, lakini sasa hivi nimegundua niko na boy. Sasa ni mwana kukoll ni kuambie. Kuzoe na baba mtoi, so nitafanya aje? Private number ni nini? Private number ni vile nimetumia namba ya best yangu ananiambia nisitumie namba yake usione. Sina simu. Si mimi sina simu, simu yangu ili spoil. Nani? Ati? Guy, unijui? Sina jina. Mimi naitwa Stacy. Ya, unanikumbuka sasa? Sasa story ya ball itakuwa aje? Msa mimi siezilea peke yangu. Si wewe ni Ramsey? Unaishi Mombasa. Na kwenye ni Bondo, alafu. So nitakuja huko. Si unasomea tu. Na unaishi Nyali. Yeah. So nitakutafuta leo kutafuta vile utalea huyu mtu. Mimi salia peke yangu. Usijali, I'll bring the makarao. Unisaidie kulea. Sasa lea peke yangu. Sawa, usijali. Thank you.
Hello, hello. Sasa. Naongea na Di. Oh, nilikuwa nataka kukuambia kitu. Hello. Oh, nilikuwa nataka kukuambia like chali yako Jaru is like I'm pregnant for him. Yeah, so I don't know how tutasaidiana. Huh? Mimi. Naitwa Vero. Hello. Yes. Let's meet up maybe. Eh? Let's meet up now. Unakaa wapi? No, Sasa mimi saa hapo sijui but mimi nataka venye tutasaidiana na huyo chadi yako anisaidie kulea mtoto saa. Yes. Yeah. Hello. Oh yeah. Oh sawa. Okay. Sasa unataka to meet wapi? Face for Anna. Go see Leo. Leo niko busy. And then metoka clinic. Maybe kesho asubuhi. Na mbona ukumwambia kitambo? Sasa mimi namba yake ilipotea and nilibaki na namba yako. So nikaona nikupigie. Tusaidiane na wewe. Nilikuwa nimechukua kwa simu yake. Sawa, kesho tutapatana huko. Sawa, thanks. Hadi mimi nataka demu. Baba rafiki yako ndio anaitwa. Anaongea na ni madrama, ni kama hata alikuwa na lala. Kazi ni kwa kuambia vale kanon. Hash. Na amekubali hash. Yes. Jesus. Huyo kijana ndio ananiuma. Hata atakuja kapate kama kisu iko kwa meza leo. Hata kujangi leo maybe I'm calling. Yeah, ya kilo hawa naachana. Yeah.
tutakuambia kila kitu akiuliza swali. Stanley Motinda, wamekumbuka? Aisha face face. Mwalimu anaitwa nani? 150. Kwa hiyo jina au usema hata penye unahusia magari ni zile matoi. Zile matoi kazi. Matoi ya gari. Napitanga kwa huko flyover. Ah, ala kujana juice limona. Mama na shift. Tunapatanga boy fulani hapo. Tunapatanga kina D. Kama tunapanga. Eh, useme D. Anapatanga kina D. Ndio ajue tunawajua hivi. Na kamba. Majo. Majo. Dikubaya. It's on fire. Hey. Hey. Nuo dem tulisema la kilia. Master. Mimi Lucy. Nashangaa je unikumbuki na big girlfriend yako anaitwa Lucy. Stano. Sina kuangalesha. Sasa mimi niko hapa kukuambia juni kama sijui nipate ama unanipata. Like mimi niko na mimba yako. Walai niko na mimba yako na siku hizi unanihepa hepa hadi nakuja pale kwenye uuzia toys kupati. Sawa just I know. Si sawa. Nini? Video za YouTube gani really? Sasa nikupea story na tukutana na wewe hadi to hook up papa face 5 plot 150. Hauko unataka story mob. Sasa hivi nimeumba mtoto wako, damu yako na unaniuliza hivyo. Ah, sasa acha nakwambia mimi tena dai ni like kwenye story ya mtoto wangu. Hakuji kuteseka. Nani? Mimi actually usipokoparate na after Lucy juu like staki umdanganye bado ulinidanganya. Juu na juu naweza ni hep after tume hook up hadi shit ika happen. Eh, so this is it. Unakubali mtoto ama umkubali? Sawa, mimi nitakuja tu nitakurusha kwa child support bro. Cheza na mimi. Awe cheka sahi, nikikuja hapa na makara utapenda. Yes. Hello. Mama. Zilo zero sina. Amekubali mimba maji. Leno sina. Brotherly. Aya. Piga hiyo. Aku hiyo dia atashikwa na stress. Hapa nuhu ataona tuna nini tunawachezea jo. Mimi hata pigia. Mimi hata pigia sister yake hata. Chupa hiyo. Hizi hata ndana kidi. Shida ni simu yake. Simu yake sikikangi. Ndio stuka itako. Sikikangi. Sasa mnataka kufanya nini? Tunapata distance. No, tunataka na shanga. Ati mnaanza kufanya videos. Na ndio ukiona hii video pole sana. Aki tujapea nyango. Ule anaitwa Lennox ma? Aya, mwambie. Lennox. After mwenye sema kile mnapenda. Lennox baba. Ule baba ni shwa. Sema bondo. Bondo. Mama lazima ni anaitwa na list yake. Kipi kitu anaitwa? Liz. Yeah, it is my mom's time. Mama mwongea na sauti ya msichana na kwa nini? Napenda wewe usisi na kampa sisi ni kwa sauti kwa hiyo. Kwa hiyo. Unataka shota mna. Hello. Patrick.
Hello.